natoa matumboni, na nyingi zako hisani, daima nakumbukia. Ewe mama mtukufu, umenizami dhaifu, nikikutia uchafu, nawe ukavumilia. Kila kitu ukanipa, na wala hukunitupa, na siwezi kukulipa, wema ulonitendea. Mtukufu wangu mama, uluna nyingi rumuma, umenilea kwa wema, hadi sasa kufikia. Mama yangu wewe mama, nuru yangu ya moyoni, penzi lako la ajabu, hakuna kama we mama. Wakati ninapolia, siwezi kujitetea, na wewe ulonitendea.